My God, We are the best friends. Ama, mpe kiss of life. We are the trio. When in where? We got each other. We are acquainted. We are the best friends. We are the trio. We got each other, almost together, we're the trio. Moja mbili tatu sino tatu au siyo kwenye shida. Tupo kidete mbaka mwisho. Yani bila pete ila penzi letu liko. Huwa tujali wakibonga. Mambo tunalenga si tunazidi kusonga. Sini watatu na